ya behind the scene yo. Yeah, director Uno unayemwona ndo anaitwa director sniper. Huko ndo kuna sura moja hii hapo inaitwa Mali Time Once Again. Katika behind the scene unamuona eh. Haya giza hiyo. Niki. Niki. Ah, hiyo ni boshen hiyo. Yenyewe. Ya vita ya kwa boshen hiyo. Bora kwa boshen hiyo. Ya mwamba eh. Boy, hii ndo behind the scene wasanii wetu ndo wanaingia location kama hivyo. Eh, kama unavyoona. Zena, hatari. Just lines. Hey, just lines. Sasa yani just lines na kitu ambaye asifia kubwa na play part kubwa bwana. Na mimi nyima kwenye location ni mwanangu usinisahau sana. Bota huwa utauliwa. Mimi nitauwa, mimi si ndo baba. I'm the boss, I'm the top, I'm the mini grass, yeah.